Serikali ya Kenya imepiga ama imesitisha ndege zote kati ya Kenya na Somalia kwa kile inachosema ni taarifa nyeti za kuendesha shughuli zake. Halmashauri ya viwanja vya ndege inasema kuwa ni shughuli za kimatibabu na za misaada kutoka ujumbe wa Umoja Mataifa zitakazoruhusiwa kati ya mataifa hayo mawili. Uamuzi huo ulifanyika juma moja tu baada ya serikali ya Somalia kusema kuwa imerejesha uhusiano wa kidiplomasia na Kenya.